kuja hapa, tunataka kujua maendeleo kamili ya huku Uhuru Park. Na hii kitu mnaona hapa, hii ni mnyama naitwa kwa jina lake Rhino. Sijui na Kiswahili aitwaje, mwenye anajua ata comment hapo chini. Na tafadhali jione mwenyewe makazi iliyofanywa na wanajeshi hapa wakati Uhuru Park kulikuwa kumefungwa. Mnaona hii ni njia imetengenezwa. Hii ni njia imetengenezwa. This is a park within the city. Na hakika kamili ni kwamba kumepandwa nyasi. Hii kadamu Kenya, mnajua watu wanajua Uhuru Park hii ni kadamu fulani Kenya kanakuanga katika huku kwa Uhuru Park. Na hii ni miti. Na hii ni miti fulani imepandwa hapa. Huko mbele mnaona kama inakaa gari, si gari, ni zebra. Acha ni scan. Mnaona wanyama hao. Hao ni zebra. Nini inakaa ghost? Inakaa mtu amesimama, sijui ya kubali kwa ubali gani hii. There's something creepy. Hii ni kitu iko na wasiwasi kubwa. Hii ni Nairobi na reflect kwenye damu. Jionee mwenyewe useme tumepitwa na kuona maajabu yake Mwenyezi Mungu. Wow, inavutia. Jionee mwenyewe a city in the ocean. The city in the ocean. Kado na hayo, huko kwenye makao kuu ya Uhuru Park wameweka CCTV footages, wameweka CCTV gadgets za kusurvey ama kuangalia chochote kinachofanyika huku. Unaiona CCTV? Ndio hiyo CCTV, ina take surveillance, ina monitor everything that happened here in Uhuru Park. Na bila kuficha lolote lile, watu wanatembea tembea huku, watu wanakuja na watoto wao, watu wanajifurahisha, watu wanajionea mengi. Kando na hayo, mnaona wameleta dovu huku, kitu nakaa dovu dovu hapa. Acha kwanza tupige hii lada ya huku, tumuonyeshe vile kunakaa. Miti ya kaa, miti smart ya kukaa chini ya kivuli. Na ambapo bila lolote lile, hii ni maulembo, ulembo yenye ulitengenezwa hapa na wanajeshi chini ya msaada wa architect ya Kichina ya kutengeneza Uhuru Park ikae park kama zile zingine za Ulaya na zingine parts za Asia. Uhuru Park kumbuka imekuwa nambari moja kwenye Afrika, ya pili ikiwa ni ya Ethiopia, ya tatu ikiwa South Africa, ya nne ikiwa Sierra Leone, ya tano ikiwa Egypt, ya sita ikiwa Cameroon. Tunaongelea Afrika. Ya saba ikiwa Tunisia. Hii ingine iko Gambia. Na hiyo ingine ya mwisho sasa, idadi ya kumi, idadi ya 10% kulingana na tofuti mwaka wa 2022 na 2023. I'm talking of the year edex. The edex namletea dovu sasa. Najionea dovu, michongo ya dovu, watoto wanakubaga kuguzaguza na kujionea tu. Hii michongo ya dovu, kila mtu ajionee wewe. Hii ni dovu ya kiume. Mine ni ya kike. Najiona kweli. Chochote mnachoona hapa ni dovu. Kama nyama kingine kako hapa, sijui ni chui. This is a cheetah. Maulebo ipando ilitengeneza na wanajeshi wa Kenya chini ya msaada wa kuhifadhiwa na serikali ya Kichina.
Somebody came here, mtu mwingine alikuja hapa akasema hii kitu imepagawa. It's like this thing is haunted or tormented somehow. So that's why I started a distance to see whether there would be a related activities of paranormal. But I don't know. Sasa huku ni Uhuru Park, mnajionea. Nimekuja kumletea baada ya Uhuru Park kufunguliwa. Ile kitu mnaona pale inakaa triangle, ilijengwa mwaka wa 85 na John Paul wa pili. Sikuelewa maana yake, ikawa baadaye nilikuja kuuliza mtu anaelewa zaidi, akasema hii ni pyramid, mfano wa zile zimejengwa Egypt zenye isara za kishetani fulani. Kwa kuwa hika kitu mnaona katikati ya triangle linamaanisha jicho la muovu, yani macho ya shetani ile. Sasa nataka mjione maurembo urembo ya huku. Poa. Sasa mnajionea huku, mambo imekuwa shwari, mambo inapendeza. Wachukuzi wanauza ice cream, Nairobi yetu tunapendeza. Popote unaposikiliza mimi, kumbuka kuacha komenti yako. Hapa ni Capital City, barabara ya Afro. Ilijengwa na serikali iliyopita ya Mwai Kibaki. Serikali ya Uhuru ndio ilijenga hii barabara ya juu. Bila kusahau lolote lile. Angalia gari zinapita huko juu. Hizo gari. Sasa nikiwa hapa bado, nataka tusongee. Tunasongea. Iwapo tuelewe zaidi kuhusu hii maeneo ya Uhuru Park inayotufurahisha. Sasa tumeingia huku baada ya mvua kutulia kiasi. Nyasi imekuwa kubwa. Hii ni nyasi imekuwa kubwa. Mataa huku huwaka usiku. Yaani mataa huwaka usiku huku. Miti imebebeka. Hizi ni aina za zebra. Najionea hapa michongo ya zebra imejaa huku. Nakumbuka hii ilikuwa zebra, hii ni zebra yenyewe. Unajionea nayo, hii ni chui, hii ni mnyama mwingine, ile nayo ni ndovu. Wow, Nairobi yapendeza zaidi. Tunashukuru Mungu kwa hayo yote tumekuonyesha. Tusema kama inawezekana, tunakuomba tu ujionee urembo wa Nairobi popote ulipo. Kumbuka tuko Nairobi, hii ni kama iko CBD, because hauhitaji kulipa gari kukuja huku. It's about walking from the city. Dakika tano tu kwa mjini inakugharimu kuja tu kujionea urembo wa Nairobi. Kumbuka hapa ni karibu na kanisa la All Saints Cathedral. Mnaiona pale, ndio ile nyekundu, ile ndio All Saints Cathedral. Hiyo jengo la nyeupe mnaona hapa inaitwa NSSF. Hii lingine liko hapa la blue ni Ministry of Health. Hii ingine imekaribiana pale ya chini inaitwa Ministry of Agriculture. Inayo mnaona hapa ya blue inaitwa NHIF, malipo ya bima. Sasa nayo hii mnaona hapa, hii ni hoteli inayojengwa hapa karibu na mahali gari zinatokea kwa bridge ya juu, Nairobi Expressway. Magari zikishuka chini hapa abiria ama wasafiri wamejengewa hoteli mahali wanaweza pumzika na kunywa chai. Hiyo jina naona Haile Selassie, Nairobi Expressway, Haile Selassie. Ile nyumba nayo mnaona huko refu iko na katrango juu inaitwa UAP Insurance. Kumbuka tuko Nairobi, tunakuelekeza kwenye mengi ya kuifahamu Nairobi. Wapi sijakuelezea, uliza swali, na kama una lingine la muhimu, tunakuomba leave the comment down below, because yote tunakuletea wanyama wenye ishara tofauti na maana zake. Huyu mwenye kusimama ni ishara kuona kama ameona kitu, mwenye anakula chini amepumzika, unaye mwingine ni kama amehisi jambo fulani. Shukrani kwa kunionea video zangu. Mungu akubariki, akupe siku mingi. God bless you.